uoni kama mimi ni mrembo, enda uone daktari, macho yako ni mbaya. Mimi niko na neno moja tu, nataka kuonja vijana. Mmeona vile ushuru imeenda juu? Kama hujapata bibi, tafadhali pata bibi. Kwa vile hapa mbele vile naona hii serikali bandia, utaambiwa kupata bibi lazima ulipe nini? Ushuru. Kwa hivyo tunataka kumenyana, najua Kiswahili si mdomo changu. Lakini nitamenyana nao mundu umundu. Mbarikiwe. Comrades power! Comrades power! Band bar mrembe! Mrembe handi! Mimi naitwa Catherine, nikiwa senator nominated. Comrades, ningependa kuongea na nyinyi. Ukombozi wa hii nchi ulianza na wanafunzi wa vyuo, wanafunzi wa university. Huyo Raila Odinga, huyo Jimo Rengo walikuwa university na walianzia huko. When we reach a level where we are being told we have to go to state house in order to get school fees, or we have to go to state house in order to be employed as university student, you must say no. So let us prepare to take all those who don't know anybody in Kenya Kwanza, all of us can walk to state house so that we can get our right back to this country. Muko tayari? Muko tayari? Tuonyesha na mikono. Asanteni sana. Haya watu wa Malomba, jambo. Asante sana. Mimi naitwa Anthony Elwach, ni mjumbe wa Madhare. Mimi nimekuja hapa kuhakikishia kwamba tunawangoja Nairobi. Mukifika Westlands, mutapata watu wa Nairobi wanawangoja pale. Tufanye kazi ya baba ya ziada. Tuambie Zakayo, shuka chini kutoka hiyo miti ulikuwa. Usiposhuka chini, sisi wenyewe tutakuvuta chini na suruali yako. Wana